Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine mzuri Mungu ametuvusha mwaka salama. Hivyo tunamshukuru Mungu wa kutupa nafasi hii ya kuweza kukutana tena kwenye makala haya ya 10 za baraka. Naamini kwamba Mungu amekuwa mwaminifu kwangu, amekuwa mwaminifu kwako. Ndio pasa tumeweza kukutana kwenye makala haya. Bwana Yesu asifiwe. Acha nikuletee ujumbe unaosema kwamba zoea kufanya mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Zoea kufanya mambo mazuri bila kukusudia kwamba unamfanyia nani, unamfanyia kwa nini, utapata nini, ama unafanya kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe. Zoea kufanya mambo mazuri katika maisha yako. Katika mkono wako ukitazama kuna vidole vitano. Mungu amekupa vidole vitano kukukumbusha kwamba ujue kwamba kuna vizazi vitano ambavyo umevibeba. Kizazi cha kwanza ni mwanao, kizazi cha pili ni mjukuu wako, kizazi cha tatu ni mjukuu wako, na hivyo zinaendelea hivyo, mtoto wa mjukuu wako, mjukuu wa mjukuu wako. Hivyo vizazi vyote vimekutegemea wewe, kwamba kwa yale mambo ambayo utayafanya yana uwezo wa kuaffecti hizi vizazi vitano, ama yana uwezo ya kusimamisha hivi vizazi vitano. Bwana Yesu asifiwe. Unavyofanya mambo mazuri, kumbuka kwamba mambo hayo mazuri yatakurudia wewe. Hata kama hayatakurudia wewe, yatarudia mtoto wako. Hata kama hatayarudia mtoto wako, yatarudia mjukuu wako. Yasiporudia mjukuu wako, yatarudia kitukuu chako na vizazi na hao wengine wanaofuata. Bwana Yesu asifiwe. Vizazi hivi vitano, wewe una uwezo wa kuangamiza maisha ya hizi vizazi vitano, ama una uwezo wa kusimamisha hivi vitano. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo napokuambia kwamba zoea kufanya mambo mazuri, na kusudia kwamba ili dunia yetu iwe salama, ili inji yetu iwe salama, acha tuanze na sisi. Tuwe kielelezo kwamba yale mambo ambayo tunayafanya, tungependa pia ya watoto wetu wayafanye. Tungependa pia kwamba wajukuu wetu wayafanye. Tungependa kwamba vitukuu vyetu viwafanye. Tungependa kwamba hao wengine wanaofuata hao pia wawafanye. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo ndio makusudi ya Mungu katika maisha yetu, kwamba tukaweze kuwa kielelezo katika maisha yetu. Tukaweze kuwa kielelezo katika maisha yetu. Tuishi maisha ambayo ni ya kumpendeza Mungu. Tuishi maisha ambayo ni ya kumtumainia Mungu, ili tukaweze kubadilisha maisha yetu tunayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja katika Biblia